Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tena siku ya leo kwa sababu yeye ni mwema. Ametupatia siku nyingine na juma nyingine kuwa pamoja nasi na ametubariki. Bila shaka ninajua ya kwamba kuna baraka na neema na ambayo Mungu amekupatia, ndio maana hata wakati huu imefikia mahali ulipo. Mchana wa leo tungependa tu kuwa na wakati wa kuangalia mambo machache, lakini kabla ya hayo ningependa nitaje mafupi kwa sababu ya mwezi huu. Mwezi huu najua kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ya magonjwa na mambo yale mengine, lakini nahakikishiwa katika moyo wangu, katika maombi yangu ya mwezi uliopita, Bwana amenipa neno ya kwamba huu ni mwezi wa uponyaji. It's the month of healing. The month of healing ni mwezi huu. Na hivi ni kusema ya kwamba Bwana anakwenda kuwaponya watu wake, anakwenda kuguza mambo mengi katika miili yetu. Hivi ni uponyaji wa miili na uponyaji wa rohoni na uponyaji wa mawazo. Sababu watu wamekuwa na shida mbalimbali. But the Lord has given us this word ili tujue ya kwamba yeye ndiye ambaye yuko usukani. Na ninaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atakuguza hata wewe mahali ulipo. Uponyaji wake atakupatia kwa sababu Mungu ndiye uponyaji wetu. Wakati ambapo tunamtarajia hatutapungukiwa. Kuna jambo moja ambalo ni la muhimu sana. Neno lolote ambalo Mungu wetu amesema analifuata ili aweze kulitimiza. Na mimi nina hakika atafanya hivyo katika maisha yetu. Mchana wa leo sina mambo mengi ambayo ningependa kuyarefusha sana. Bali ningependa tujiulize sisi wenyewe. Na ujumbe wa leo ni maswali ambayo nataka tujiulize wenyewe, kwa sababu wakati kama huu wa mambo kama vile yalivyotokea, lazima tuanze kujiuliza maswali katika maisha yetu. Tutafanya namna gani? Maisha yetu yanaendelea vipi? Na tukijua ya kwamba maswali ni kitu muhimu. Maswali yanachipua upenyo, yanachipua we say questions release breakthroughs. Zinaachilia mambo ambayo yanaonekana, kwa sababu ni ya muhimu sana. Unaona Mariamu alipomwambia Yesu, alimwendea Yesu katika Kana ya Galilaya, sura ya 2 ya kitabu cha Yohana. Anasema walikwenda kwa harusi na divai imeisha, na Mariamu akatoka nje, maana alikuwa amealikwa, na Yesu naye pia alikuwa amealikwa. Atoka nje akampata Yesu, akamwambia kwamba hapa divai imeisha. Yesu akamuuliza, una nini na mimi? What do you have with me? Kwanza alimuita wewe mama. Maana wakati wangu haujafika, Lakini Mariamu akashikilia ya kwamba vile nimeuliza itatimizwa. Nataka nikwambia kwamba Mungu ni mwaminifu na anajibu maswali yetu, lakini lazima sisi wenyewe tujiulize yale maswali. Nataka kuanza na mstari na kitabu cha Mathayo sura ya 7. Sura ya 7 na ule mstari wa 7 na wa 8. Inasema, ask and it will be given to you, seek and you will find, knock and it will be open to you. For everyone who asks receives, and he who seeks finds, and to him who knocks it will be open. Anasema, ombeni nanyi mtapewa. Ombeni au ulizeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtapata, bisheni na mtafunguliwa. Kwa maana yeyote aulizaye anapokea, na yeyote anayetafuta anapata, na kwake abishaye anafunguliwa. Hivi ni kusema ya kwamba tunapouliza maswali hayo tutajibiwa. Ni kwa nini nasema hivi? Nataka kusema ya kwamba mpango wa Mungu ni wa kutufaulisha sisi. Hata wakati tunaona mambo magumu kama haya ambayo yanatokea, magonjwa ya mambo mengine magumu, wakati mwingine ya ukosefu, uchumi wetu unakaa mbaya, pengine uchumi wa nyumbani kwenyu, uchumi wa biashara yako, uchumi wa yale mambo mengine.
kuna kitu moja nataka ushike hapa, ni mapenzi ya Mungu. Mungu angependa ufaulu. Ni kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu life is designed for your success. Maisha yametengenezwa kwa ajili au yameundwa kwa ajili ya kufaulu kwako. Hakuna kitu Mungu alitengeneza kisifaulu. Ukiangalia hakuna ndege aliumbwa asifuruke. And therefore hakuna ndege ambaye hajui kupaa. Ndege akikuwa anajua jinsi ya kwenda. Hakuna samaki ambaye anaweza kushindwa na kuswim, kwa sababu anajua, amezaliwa, amewekwa, mambo ya kuswim iko ndani yake. Ameumbwa na Mungu katika hali hiyo. Hakuna mbegu ambayo hupandwa inashindwa kumea, kwa sababu imewekwa ndani yake nguvu ya kumea. Mwanadamu naye ameumbwa na amewekwa na uwezo ndani yake wa kukua, kufaulu, kufanana na mfano ambao Mungu aliweka ndani yake. Na Mungu anasema ya kwamba sisi ni watendakazi pamoja na yeye. Kama sisi ni watendakazi pamoja na yeye, ina maana ya kwamba lazima tuwe na uwezo wa kufanya yale Mungu anasema tunaweza. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mkaniamini mimi, mtafanya mambo makubwa hata zaidi ya yale ambayo mimi mwenyewe ninafanya. Yesu anasema nini? Anasema ndani yetu kuna uwezo wa kufanya mambo kama anayofanya Mungu. Ndio maana nimekuambia you are created for success. Umeundwa ili uweze kufaulu katika maisha yako. Hata licha ya kuwa na magumu na mambo ambayo yanatuzunguka, kufaulu ndugu yangu, kufaulu dada yangu, ni sehemu yako. It is your portion to succeed. Na hivyo ukijua utasimama na hilo neno. Now, hii ikiwa ndivyo Mungu amepanga, basi lazima na sisi tujiulize maswali kadhaa. Na swali la kwanza ambalo tunajiuliza ni kujiuliza, whose success have I decided to create? Whose success have I decided to create? Ni uwezo wa ni kufaulu kwa nani ambao mimi ninataka kuona au ninataka kuunda. Ninapofanya kazi yangu ndio nifaulu, nataka nani aonekane? Ni nani ambaye ataonekana? Ni mimi au ni nani? Na hiyo ndio swali la kwanza ambao tujiulize. Na tukijua ya kwamba as we seek to glorify God, tunapoenda kumtukuza Mungu katika mambo yetu, tujue ya kwamba na yeye pia anabariki njia zetu. Tukiamua kumtukuza Mungu, atabariki njia zetu. Kumbuka, tuliumbwa tumtukuze Mungu. We were created for his own glory. Tuliumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hakuna mtu aliumbwa kwa mambo mengine. Mungu alituumba tuwe utukufu wake. Na ikiwa Mungu ikiwa katika hali yangu ya kufaulu na bidii yangu ninayoweka katika kufaulu kwa kazi ambayo ninafanya, basi Mungu hana nafasi mahali pale, hiyo itakuwa ni success ya bure. Itakuwa ni kufaulu kwa bure. Kwa sababu gani? Lazima niwe ninajiuliza, je, Mungu ni sehemu ya kufaulu kwangu? Is God a part of my success? Na ikiwa Mungu ni part of that success, basi pale ananipa hekima ya kuendelea. Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kutambua utofauti wa kile ambacho niko nacho na utofauti wa Mungu anafanya nini katika maisha yangu. Ukiangalia utakuta ya kwamba lazima tutambue mahali ambapo Mungu wetu amefika. Sasa ni swali ni hii, ni nani ambaye anaongoza hiyo au kule kufaulu kwako? Who is in control of your success? If it is God in control, therefore nothing has changed. Kama Mungu ndiye anashikilia kufaulu kwako, basi hakuna kitu kimebadilika. Hata magonjwa yakija, hakuna kitu kimebadilika. Hata mazito mengine yakija, hakuna kitu kimebadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye habadiliki na haendi na mihula, haendi na majira. Yeye ni Mungu vile alivyokuwa na habadiliki. Asubuhi ni Mungu, usiku ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Yeye ni Mungu wakati wa mvua na ni Mungu wakati wa jua. Kwa hivyo akiwa yeye ndiye ameshikilia ile kufaulu kwako, yuko ndani, anakwenda pamoja na wewe, hautabadilika. Hata kukiwa na mambo ya namna gani, atakuwa jinsi alivyokuwa. Na ikiwa wewe uko naye katika hiyo safari, Mungu
kuhudumia kama vile alikuhudumia wakati ulikuwa unaona wingi, wakati ulikuwa unaona utele. Every time God will do as he has done before. Atafanya vile alifanya. Ya pili, what difference has God established in me? Na sasa tunajiuliza sisi wenyewe, ni tofauti gani ambayo Mungu ameweka ndani yangu? Ni tofauti gani Mungu ameweka ndani yangu? Nikijipima leo na wakati ambapo sikuwa namjua, na nikiangalia wale ambao hawamjui, na nikiona maisha ya watu ambao hawajui Mungu, ninajiuliza ni tofauti gani Mungu ameweka ndani yangu? Kwa sababu utofauti wangu ndio utategemeza yale zile vitu ambazo nitapewa na Mungu. I am saying your difference determines your rewards. Your difference determines your rewards. Ikiwa Mungu ninaona kuna utofauti wangu na wale wengine wa dunia, basi huo utofauti ambao nimegundua na ninauona Mungu ameweka ndani yangu, huo utofauti ndio unanifanya mimi kuwa tofauti. Hata wakati kuna upungufu, Mungu anakutana na mahitaji yangu. Kwa hivyo sipungukiwi, kwa sababu I am not like any other person. Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 19. Napenda kukoti maneno haya kila wakati, ninarudia sana, ambayo yanasema ya kwamba nevertheless, hata hivyo, msingi wa Mungu bado unasimama imara, kwamba Mungu anawajua walio wake. Kwamba Mungu anawajua walio wake. What is the difference that God has established in me? Biblia inaniambia kwamba wale wote waliompokea, hata wale waliolitia jina lake Yesu Kristo, aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Tofauti ni kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Huo ni utofauti ambao unafanya Mungu akutane na mahitaji yako, asimame na wewe katikati ya shida. Wewe unaweza kuwa na ujasiri na kusema ya kwamba ninaweza kufanya mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu, kwa maana that is the difference that the Lord has established. Now listen, ya kwamba kufaulu ni matukio ya kibali ambacho kinatokana na nafasi yako katika Bwana. Yeah, that is, success is a result of favor that comes to you for who you are. Inakuja kwa sababu wewe ni nani. Maana Mungu mwenyewe anasema ya kwamba anawajua walio wake. Na kama wewe ni wake, basi anasema ya kwamba wale ambao ni wake yeye Mungu hawatatembea kwa aibu. Kwa hivyo wewe hautatembea kwa aibu, kwa maana Mungu anakujua. Hebu niingie niseme hivi. Neno lake linasema katika Yohana ile sura 16 mstari wa 27. Anasema ya kwamba kondoo wangu wanasikia sauti yangu, nami nawajua na wananifuata. Kumaanisha Mungu Yesu Kristo anatujua, na ndio maana hata tuachilia. And he has established you, na amekudhibitisha kama mtoto wake. Kama mtoto wake. Na ikiwa wewe ni mtoto wake, Isaya 54 mstari wa 17 ni sehemu yako, kwamba hakuna silaha itakayoundwa kinyume na wewe itakayofaulu. Hakuna silaha itakayoundwa kinyume na wewe itakayofaulu, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Swali la tatu ambalo tujiulize, na ni la muhimu sana tukijiuliza, ni nani Mungu anapenda ni mheshimu au anapenda ni heshimu? Who has God required me to honor? Ni nani nitakayemheshimu? Unataka uelewe hapa. Kufaulu kwako na hata kushindwa kwako, we can trace it. Tunaweza kuifuatilia kutoka kwa yule unayemheshimu. Your success can be traced to the one you honor. Your failure, yaani kushindwa kwako, nako kunaweza kufuatiliwa mpaka kwa yule mtu ambaye unayemheshimu. Kwa hivyo heshima ndio ina determine tunafika mahali gani. It is the same way wakati ambapo tunamheshimu Mungu,
Wakati ambapo tunaheshimu Mungu, baraka zetu tunazopambanikiwa, kila mmoja anaweza kuangalia na kuona ya kwamba ni Mungu amefanya kazi ile. Kitabu cha Kutoka sura 20 na mstari wa 12, na najua maneno haya unajua yamerudiwa tena katika kitabu cha Waefeso sura ya 5. Inasema hivi. Inasema ya kwamba katika mstari wa 22 wa sura ya 5 ya Waefeso, akitoa maneno haya kutoka kitabu cha Kutoka sura 20:12, anasema mheshimu baba yako na mama yako ili ukaweze kuishi maisha marefu katika dunia, katika nchi ambayo Mungu anakupa. That is, honor your father and mother, that your days may be long upon the land which the Lord your God is giving you. Ili siku zako ziwe nyingi. Anasema nini? Honor. Kwa hivyo jambo la kwanza hapa linatokea ni nini? Ni kuheshimu. Ni kuheshimu. What is to honor? Heshimu is not, I'm not talking about respect. Tangine tunakuwa na shida ya kutofautisha Kiingereza respect na honor. Kiswahili tunaongea hapa sasa, angalia hapa tunasema mambo ya honor. Honor, tukisema honor, waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi katika nchi ambayo Mungu anakupa. Hivi ni kumaanisha ya kwamba ni tuwe na heshima. Na heshima ni nini? Si ile ya mdomo, si ile ya ati umetumwa ukaenda. Ni kuona yeye, ni kutambua ya kwamba kuna Mungu, kuna mama, kuna baba. Ile heshima ambayo unawapa, nayo hiyo ndio tunazingatiwa hapa kwamba tutamheshimu nani? Mungu. Tunapomheshimu, hatumheshimu tu na midomo yetu, tunamheshimu na nguvu zetu. When you honor, unapoheshimu unavutia baraka kwako. When you honor, you attract. When you honor, you attract. You honor, you attract favor. Unapata kibali. Honor the Lord with your possession and sacrifices, the Bible says. Ya kwamba mheshimu Mungu na vitu vyako na mali yako na dhabihu zako. Kumheshimu Mungu sio tu kuheshimu tu ati ninaamini ninampenda. Biblia inasema kwamba shetani anamuogopa Mungu mpaka wanatetemeka. Kumaanisha ya kwamba he is afraid. Amemtambua, anamjua, anajua uwezo wake mpaka anatetemeka, lakini hamtumikii wala hamheshimu. Kwa hivyo kumheshimu Mungu sio tu kujua kwamba ana uwezo, lakini ni kufanya na kutenda kile ambacho kinamheshimisha Mungu. Watu wengi ukiangalia tuko katika jambo hili. Sijui tuko siku za, I think we are now in the what? Siku kama 90 hivi. Ninaikuwa na hesabu, sijui kama siku 90 ambazo tumekuwa katika janga hili. Ni Jumapili nyingi zimepita ambazo hatujakuwa chache. Lakini utakuta ya kwamba watu wengi kutoka siku ilipofungwa hawaja hata siku moja tuma sadaka zao kwa kanisa zao au sadaka mahali ambapo anakwenda kuabudu. Ni kama kwamba Mungu alienda kulala wakati kulipofungwa. Kwa hivyo hakuna mtu wa kupokea sadaka zako. Wacha nikuambie mpendwa, unawezi kupata baraka mahali ambapo haziwezi kupatikana. Na hapo haziwezi kupatikana ni wewe mwenyewe umtambue Mungu, umheshimu yeye. Ndio maana swali nimeuliza, nitamheshimu nani? Ni nani unayeheshimu? Uliza moyo wako, moyo wangu unamheshimu nani? Najua umewapa watu wengi vitu, lakini swali ni sadaka zako na sacrifices, have you given them to the Lord? What do you or who do you honor? Unamheshimu nani? La nne, what is the weakness that Satan would use to destroy me? Ni udhaifu gani ambao shetani anaweza kutumia kuniharibu mimi? Sasa jiulize mwenyewe. Jiangalie, jichunguze. Hapa ni kama kusema ujichunguze, ujue ni udhaifu gani ambayo wewe mwenyewe unaona ambao shetani anaweza kutumia kuharibu. Je, ni mali, pesa, riches, utajiri, au ni tamaa, au ni ulafi, au ni chuki, au ni kiburi, au ni mambo gani ambayo ni nini hiyo iko ndani yangu ambayo shetani anaweza kutumia kuharibu maisha yangu? Hapa ni kusema chunguza moyo wako, peleleza
tunaongea hapa ya kwamba mapenzi ya Mungu ni kukubariki. Unapotambua mambo haya, unayapeleka mbele za Mungu kwa maombi, kumwambia Mungu, nimetambua jambo hili sio nzuri ndani yangu, limekuwa linanisukuma hapa, linanipeleka pale, naomba unisamehe. Na Mungu atakusamehe, na kisha kusamehe unapiga moyo konde, unasonga mbele, na unajua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu kukubariki wewe, lakini Mungu atakubariki katikati ya mambo kama hayo. Kwa hivyo ni muhimu sana, na hata kujiuliza, kama mimi ningekuwa adui wangu mwenyewe, if I was my own enemy, what could I use to destroy myself? Ningetumia nini kujiharibu mimi mwenyewe? Hakuna mtu ajui hiyo. Hakuna mtu ajui hiyo. Wewe unajua ni nini ambayo ungejaribu? Maana hata wewe unajua nikaundo kariku nika nini kale kana kusumbwanga. Nika jambo gani yako ambacho kana kusumbua. Na hiyo ndio tunasema wakati umeshaitambua, mwambie Bwana na unisamehe. Ya 5, naenda haraka. Je, who are you willing to learn from? Je, wewe uko tayari kujifunza kutoka kwa nani? Utajifunza kutoka kwa nani? Wewe uko tayari kujifunza kutoka kwa nani? Tunasoma Methali sura ya 9 mstari wa 9. Biblia inasema hivi katika lugha ya Kiingereza, inasema ya kwamba give instruction to a wise man and he will be still wiser. Teach a just man and he will increase in learning. Anasema hivi, umpe mtu mwenye hekima mashauri, naye ataendelea kuwa mwenye hekima zaidi. Mfundishe mtu mwenye haki, naye ataongezeka katika maarifa. Tunasema nini? Tunasema ni nani ambaye uko tayari kujifunza kutoka kwake? Watu wengi wanajifunza na mambo ya dunia. Unapata watu wanafanya vile dunia inafanya. Unapata watu wanakimbia mahali ambapo dunia inakimbia, lakini wale ambao wameitwa na Mungu wanamkimbilia Bwana. Wanakimbia kwa Bwana. Daudi akasema ya kwamba yeye ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia kwake. Hapo ndipo tunakimbilia na ndipo tunajifunza kutoka kwake. Not learning from anyone, not learning from everybody. We learn from him and him alone. Tunajifunza kutoka kwake na kwake. Sikia vile anasema katika kitabu cha Mathayo sura 11 mstari ule wa 29. Biblia inasema ya kwamba chukua nira yangu ujitwike, jifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mwepesi wa moyo. In other words, take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your soul. Ujifunze na mimi na utapata kitulizo cha moyo wako. Tunapojifunza na Yesu, mioyo yetu itatulia. Ndugu, katikati ya shida kama zile ambazo zinaonekana na matatizo hata haya na mengine atakayokuja, tutaendelea kumwangalia Bwana, na yeye ndiye atatupumzisha katika roho zetu. That is wisdom. Ya kwamba lazima mimi mwenyewe nishikilie upande wangu, nimtafute yeye, nitembee na yeye, maana yeye ni Mungu ambaye hatakuacha. Ya 6, sikia, ni mashauri ya nani ambayo unapuuza? Whose counsel do you frequently ignore? Whose counsel do you frequently ignore? Ni mashauri ya nani ambayo unayapuuza kila wakati? Zaburi Methali 13:13. Anayepuuza mashauri atafanya nini? Ataangamia, lakini asikiaye atainuliwa. He who despises instruction shall be destroyed, but he that follows those instructions shall be rewarded. Ni jukumu lako ujue ni agadi, ni mashauri gani nitachukua, ni gani ambayo nitapuuza. Mara nyingi tunapuuza kile cha kutuinua. When you despise, unapodharau mashauri ambayo unapewa, mashauri ya kukubariki, mashauri ya kukuinua, kama mafundisho ambayo tunafundisha kanisani, tunafundisha hata sasa, tunapoyapuuza maisha yetu, siku moja tutakuja kujuta. Laiti ningejua, ningefanya hivi, ningefanya vile. Ya 7 na ya mwisho hapa ni kwamba
Ni mashauri ya nani ambayo unayakumbatia na unajua ya kwamba yatakupa faida zaidi? Ni wewe mwenyewe unajiuliza, ni mashauri ya nani mimi ambayo nitashika na kuyakumbatia ambayo yatanipa faida? Yes. Ni hii nayo ni ya muhimu sana kuangalia. Kitabu cha Methali tena sura ya 9 mstari wa 10. Inasemaje? Mstari wa 10 inasema, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding. Sikia. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, na ufahamu wa yeye aliye mtakatifu, the Holy One, ndiyo maarifa. Ndiyo maarifa. Kuna ufahamu, kuna maarifa na kuna hekima. Mambo hayo yote yameshikana katika andiko hilo. Tuna wisdom, tuna knowledge, tuna understanding. Those are 3 words. Na ambao wakati mwingine tunazitumia zote pamoja, hatujui ni gani. Wisdom iko pale, knowledge iko hapo, understanding is there. Sikia hapa, wisdom ni ile hali ya kuweza kutambua na kujua njia, kuweka utofauti wa hiki na kile, na hivyo tunaweza kujua hapa ni mbaya, hapa ni pazuri. Hiyo inaitwa wisdom. Wisdom is to discern, able to discern. Ya pili ni knowledge. Understanding inakuja ni kusema ni kuelewa, ni kushika hiyo uelevu. Kuna watu wengi ambao wamesoma hawana understanding. Alisoma hakulielewa. Wewe shika uelewe, maana unasikia mashauri ya nani? Yale mashauri unayoyasikia unakuwa kama hayo. The word you hear. Mtu mmoja alisema ya kwamba ukiangalia mtu jinsi alivyo, unakuta ya kwamba amefanana na vitabu anavyosoma na marafiki anaotembea nao. Na hivyo sisi kama tunatembea na Yesu na tunasoma kitabu cha Yesu, tunasoma neno la Mungu, lazima tutafanana na yeye. Maisha yetu yatafanana na yeye. So kanso ile mimi ninaweza kujijibu hapa inayonibariki, mashauri ambayo ninayoweza kuyashika na ninasikia kwamba yananibariki, ni yale yametokana na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tafuta mashauri yako katika Bwana. Sikia vile Mungu anasema katika neno lake. Biblia hii inasema ya kwamba neno la Mungu ni haki na ni kweli, linabadilisha mienendo ya watu na kuwainua. In fact it says, and lifts their status. Anatuinua katika viwango vya maisha yetu. Atakuinua wewe, atakusimamisha wewe. Ni jukumu lako wewe sasa kuanza kuangalia itakuwaje. Kesho mambo yaliyo unayoona hayatakuwepo. Tutakuwa katika mambo mengine. Lakini ukweli ni kwamba neno la Mungu halitabadilika, linasimama imara. Chukua mashauri ambayo ni neno la Mungu. Yesu Kristo anatuambia, jifunze na mimi, chukua nira yangu, jitwike, maana ni nyepesi na ni nyororo, hivi kwamba moyo wako utatulia, na mwishowe unapata, you shall find a rest of your soul. Moyo wako utapata mahali pa kupumzika. Mpendwa, nataka nikuache na maneno haya ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu alijitoa kwa ajili yetu. Mungu naye ametuumba akiweka kila kitu ndani yetu ili tuweze kufaulu. Wakati ninapokuangalia, sikuoni katika hali ya kushindwa. I'm not speaking, and I say here, I'm not speaking to a loser. Sisemi na mtu ambaye ni loser. Wewe si mtu wa kushindwa, wewe ni mtu wa kushinda. Maana ndani yako Bwana ameweka ushindi, ndani yako Mungu ameweka kila kitu ambacho kinawezekana wewe uweze kushinda. Jiulize maswali hayo. Jiulize maswali hayo. Unapojijibu yale maswali, unachukua hatua ya kwenda mbele na kufaulu, na maisha yako inasimama pamoja na Mungu. Kuna mambo mazuri ambayo Mungu wetu ametuwekea na anatupenda. Mchana wa leo nimekupa maneno hayo uweze kuyatafakari. Nimekupatia ndio uanze kutafakari kutoka hapo. Maswali hayo 7 fikiria, naye Mungu akusaidie. Najua ya kwamba hekima na maarifa na ufahamu Mungu atakupatia. Mambo hayo ambayo nimesema ya kwamba mwanzo wa kumcha Mungu, the fear of the Lord is the beginning of wisdom and knowledge and understanding. Yote 3 itakuwa pamoja na wewe unapokaribisha maneno ambayo tumenena siku ya leo. Umkaribishe Yesu ndani ya moyo wako. Uchukue neno lake kama jinsi lilivyo. Hekima na maarifa na ufahamu
zitakuwa ni zako, and I declare them to be yours in Jesus name, ili mahali popote utakapokuwa ukisimama kuongea, watu watasema na hilo ni neno la hekima. Wakati unakuta watu wamekaa mahali wamechanganyikiwa, wasijue watafanya nini, you have a knowledge, utakuwa na hekima, utakuwa na ufahamu wa kuweza kutatua yaliyokuwepo. Mahali ambapo watu hawaelewi, Mungu na akupe ufahamu kama alivyompa Danieli, ambaye aliweza kufafanua ndoto ya mfalme ambaye hakulielewa. Yeye ndiye aliota, hakulielewa, lakini Mungu alimpa na Danieli sio tu hekima, bali alimpa na ufahamu. Na Mungu akupe ufahamu hata wa ndoto, hata wa yale mengine yote ambayo itakuwepo katika maisha yako, ufahamu wa jamii yako, ufahamu wa kazi yako, ufahamu wa maisha yako mahali unaendelea. Bwana Mungu akupatie. Nataka niombe pamoja na wewe siku ya leo. Mungu akunyoshee mkono wake. Baba wa mbinguni uishie milele, nyosha mkono wako juu ya watu wako, ukawabariki, wasaidie kila mmoja wao kuweza kujiuliza maswali haya, maana tunapojiuliza maswali tunajua milango inafunguliwa. Baba ni asante. Mungu wa mbinguni, tunaposoma neno lako tunapata Mariamu na Yusufu wakati walipokuwa wamekwenda Bethlehem katika miaka ambayo Yesu alikuwa amezaliwa. Waliporudi Yesu hakuwa pamoja na wao, lakini walipomtafuta akampata hekaluni. Walimuuliza swali, Mariamu alimuuliza, we, tulikuacha hapa, kumbe tunakutafuta na wewe uko hapa. Akauliza, kwa nini? Kwani ningekuwa wapi? Si mimi ningekuwa katika nyumba ya baba yangu. Kumaanisha kwamba swali Yesu alikuwa anajibu na swali. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika maswali kuna ufahamu. Tunafahamu. Maswali haya kusaidie kwenda kufahamu yale Mungu ananena na wewe. May the Lord bless you. Mungu akubariki. Mungu akuinulie mkono wake, akufunike na wema wake. Na wakati huu wa maradhi na magonjwa, naomba ya kwamba neema ya Mungu ya uponyaji iwe juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Mwezi huu, mwezi wa uponyaji. May the Lord heal your heart. May the Lord heal your body. May the Lord heal you properly and heal your family in Jesus' name. Amen.